Mchezo umemalizika kwa timu zako zote mbili, kwa maana ya Simba na Yanga kwenda katika hatua ya makundi. Moja imeenda shirikisho, moja imekwenda CAF Champions League. Ya, tunashukuru kusema kweli, tunashukuru, ndio jambo ambalo Watanzania wote walikuwa nalitarajia. Yanga jana wamequalify, Simba leo wana qualify, kwa hiyo tunapeleka timu mbili katika mashindano haya ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kama bodi, kama shirikisho la mpira wa miguu, kama taifa, kama nchi, ni jambo kubwa kusema kweli, jambo kubwa. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono, kwa sababu ndio wakilishi wetu wawili waliobaki. Tuendelee kuunga mkono ili waweze kufanya vizuri zaidi. Tayari wanakwenda kwenye group stage. Kwenda kwenye group stage manake nini? Wanaenda kupambana ili waende kwenye quarter final. Hatuwezi tukazungumzia nusu finali. Sasa hivi tunazungumzia kwenda kwenye group stage, waweze kupambana kwenda kwenye quarter final. Na kishafika quarter final, basi tutaona namna gani ambavyo wanakwenda nusu finali. Okay, sawa. Kwa mujibu hii kwa maana ya hizi timu zao zote mbili kwenda kwenda katika hatua hizi, ni ishara kwamba ligi sasa inakuwa zaidi. Ina define ukuaji wa ligi yetu, ina define ukuaji wa mpira wetu. Unaweza ukaona national team inafanya vizuri, unaweza ukaona vilabu vyetu vinafanya vizuri. Kwa hiyo hii ina define ukuaji wa ligi yetu, na hili liko wazi kabisa. Watu wa nje wanazungumza, watu wa ndani wanazungumza. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kikubwa. Ni vishukuru vilabu vya ligi kuu, ni viwashukuru wa Tanzania kwa kuweza kujitoa, kwa kuweza kushirikiana na sisi kuhakikisha timu zetu zinafaa vizuri. Kwa hiyo kiukweli kabisa tunavitakia kila laheri kuelekea kwenye safari hiyo ya kota final. Kitu kikubwa ni maandalizi mazuri, pale ambapo tutaona kwamba tuna mapungufu katika eneo la kiufundi, basi tuweze kuimarisha. Ni imani yangu na walimu wazuri wa technical bench nzuri, kwa ni imani yangu kule tunakokwenda tutaenda kufanya vizuri, ili taifa liweze kufanya vizuri, wananchi waweze kufurahi, bodi iweze kufurahi, na shirikisho la mpira wa miguu pia waweze kuona kwamba timu zao zinafanya vizuri. Okay, ni CEO wa bodi ya ligi. Timu hizi zinapokwenda katika mashindano haya, kwa maana ya hatua ya makundi, zinakuwa ina michezo mingi, lakini wakati huo ligi inawahitaji, wakati huo kombe la CRDB Federation Cup inawahitaji. Pengine ratiba yako ni rafiki kwa upande wao? Ya, tunajitahidi kwa kadri inavyowezekana, na ndio maana unaweza ukaona timu ambazo zinashiriki mashindano haya ya kafu, kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, unaweza ukaona wakiwa katika hayo majukumu tunawaondolea ile michezo yao ya ndani. Na ushuhuda mzuri unaweza ukaona, tangu wameenda kwenye hii michezo miwili hawajacheza mchezo wote wa ndani. Kwa hiyo unaweza ukaona pamoja na ratiba kuwa ngumu, lakini wakati mwingine ratiba ngumu ndio ina define ukubwa pia wa klabu, ukubwa pia wa timu. Kwa sababu kama unashiriki mashindano mengi, tafsiri yake ni kwamba timu yako ndio unajaribu kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo ulivyokuwa mkubwa katika nchi, ulivyokuwa mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Bodi ni chombo cha vilabu, kipo kwa ajili ya vilabu. Kwa hiyo pale ambapo tutakapoona tunatakiwa kuvisaidia vilabu vyetu ili viweze kupiga hatua, milango iko wazi. Tumekuwa siku zote tukifanya hivyo, kuwatengenezea mazingira ili waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kuchoka katika kuvisaidia vilabu vyetu, kwa sababu bodi ipo kwa sababu ya kusave interest za vilabu. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.